Hello. Tunataka kutoa shukrani sana kwa wakaji wa hapa Turukana kusimama kidete na Azimio. Kusimama imara na Azimio. Leo tuko na maneno tutasema kule kutoka Mlore. Sawa sawa. Turukana ndio ni kiherehere ya Kenya. Ulimwengu ilianza hapa hapa Turukana, sio? Sivyo? Nimenikija hapa nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani. Sawa sawa. Siku ya mwezi ni ngapi? Ni ngapi? Nasimama pamoja na Azimio. Nasimama pamoja na Azimio. Kwenye mheshimiwa hapa mbunge wenu hapa. Asalimu nyinyi. Asanteni kwa heshima ya kutukabu. Tutaomba pia kuonyesha heshima na kwa sababu ni supporter wetu. Sasa ndivyo tuendelee kwa sherehe. Tunasema asante na msimame na Azimio. Asanteni.